neighbors wetu wote kuanzia Isiolo mpaka Meru County wako na roadblock 7. Isiolo, Kachuru mpaka Kulamawe tuko na roadblock 7. Sisi wa Isiolo hatuna hata roadblock moja. Kwa hivyo tunaomba Isiolo ilindwe kwa makini. Sisi tuko na shida na Meru County, tuko na shida na Marsabit, tuko na shida na Samburu, tuko na shida ya Garissa. Hizo areas zote zinatuangalia na tunapigwa na hawa wote. Kwa hivyo those are hotspot areas. Tunakuomba hiyo hotspot areas lazima RDU wawekwe. Tunakuomba ya mwisho area ya KOM. Kuna wale ambaye wanasema KOM ni yao. Waziri unisikize. Kuna wale ambaye wanasema KOM ni yao. KOM iko Isiolo. Na KOM iko na GSU. Tunakuomba high security katika KOM. Na sisi kama wananchi wa Isiolo, tutahakikisha tumelinda KOM. Na tunakuomba utupatie security ya kutosha. KOM ilindwe na watu wetu waweze kufaidika. Wale ambaye wanataka kuchukua KOM, tutapigana na hawa kweli kweli. Hatuwezi kubali KOM iende kwa kaunti ingine. Kuna wale wana claim mambo ya boundary. Mambo ya boundary, waziri, ya mwisho. Mambo ya boundary. Sisi tuko na shida ya boundary na Marsabit, na Samburu, na Wajia, na Garissa, na Meru County. Hizo zote tuliongea na wewe leo asubuhi. Tunakuomba tuestablish ile commission ya kuangalia mambo ya boundary. Sisi watu wa Isiolo tumeangamia kwa muda mrefu, lazima tupate usaidizi kwenu. Ya mwisho, sisi ni Waislamu watu wa Isiolo. Si ndio? Sisi ni watu wa Isiolo. Ni Waislamu, hatutaki watu wapigane wawane. Wajia watupatie usalama na sisi tuwapatie usalama. Kama Wajia wanataka kulisha mifugo hapa, lazima kuwe na mikakati, wazee wakae chini pamoja wakubaliane. Lakini watu kujilazimisha katika Isiolo hatutakubaliana. Ya mwisho waziri. Kuna boreholes ambazo zimeharibiwa na watu ya Garissa.